ziwani wenyewe kufuata maji na kuna wengine hawawezi. Kwa hiyo hizi point ndo wanazozitumia kunywa maji. Ni kama kuku tu kama tunapona harusi. Utakaribi bwana. Huyo ni dume. Na nikisema dume nimemtambua kwa haraka kwa sababu dume ndiye ndio nje tunapita huko toke tulioingia. Kwa kama sana yani vimbi ndo makazi yao hiyo chemba hii mzee saa nane hakufariki yani historia yake baada ya kutoka saa nane alihamishiwa kwenye kile kisiwa kinachoonekana pale na hapo inasemekana alihama tena akakirudisha kwenye mikono familia yake mwaka jana tumebaki. Hawa ni baadhi ya wale, kuna viboko waliletwa kama zawadi kutoka kwa No sio kenge ni kingi mkubwa. Eti kaka? Naam. Kamani sikuje. Kunyonya ubongo bela. Ana kunyonya ubongo jini linatokea. Ufanyaje? Hey, get some long line. Nini atusemia sibu? Kabalimu atusemia sibu. Kuanzia huko mara Sí, sí, sí.